kama ndugu yangu aliuliwa. Kuja mniue. Hello guys, saseni, welcome back to our channel and kindly kawe ni mgeni subscribe. Now guys, leo sahi niko na bad news that Eric Omondi amekuwa arrested guys. Eric Omondi ameweza kuwa arrested akiandamana peke yake akielekea parliament. Eric Omondi alikuwa ameenda maandamano peke yake akiwa na farasi, akiwa juu ya horse. Alikuwa na timu ya watu kadhaa hapo ambao walimwachilia time yenye alikuwa anashikwa, but ilikuwa maandamano yake peke yake because leo hakukuwa na maandamano. Watu waliandamana jana, so leo walikuwa watu wana skip waanzie plan tena za next week maandamano, but Eric Omondi akachoose kwenda maandamano peke yake. Now hii maandamano yenye Eric Omondi alikuwa ameenda peke yake haikuwa maandamano ya vita, because of course mtu ukiwa peke yako huwezi enda maandamano waanze kupigana. We all know that Eric Omondi anaomboleza brathake amefiwa juzi, so maybe leo ndo amepata nafasi ya kutokelezea ajiongee. Watu wasione ni kama Eric Omondi amenyamaza sana ama amewaachilia sana, since alikuwa akue among the watu wenye wanaandamana. So leo akatokelezea pale kama amevaa manguo za red, au wengine walikuwa wanaenda na manguo za black, akatokelezea na manguo za red na farasi. Okay, and akaweza kushikwa guys. Ninawaambia Eric Omondi amepigwa vibaya, yani au askari, yani hata wananga huruma. Mimi guys, venye naona Eric Omondi atakuja kuumia juu ya kupigwa na hao maaskari. Kila wakati Eric Omondi akishikwa huwa anagonganishwa vibaya, anarushanishwa vibaya, wanampiga vibaya. You remember the other time alishikwa hivi akarushanishwa ndani hiyo gari ya askari. Like gari kalia ni kama ni mawe imerushwa hapo ndani. Leo wamemshika akiwa kwa farasi juu akamrushanisha chini. Eric Omondi amegonganishwa chini and then akagongwa magoti. Mimi sijui kama Eric Omondi yako sawa mahali hapo sahi. Guys, wamemugonga vibaya sana akimtoa kwa hiyo farasi wa muarrest. Na mimi sijui kwa nini Eric Omondi yakuwa arrested, because in Kenya we have the right to andamana. Tukuna right ya kuandamana. And then Eric Omondi akiwa peke yake haezi peleka vita, so ajakuwa na vita. So wangemwacha amalize maandamano yake na ya arudi kwa nyumba, because Eric Omondi ni mtu anapitia mambo mingi saa hii guys, na watu uomboleza in different ways. Lakini wameenda pale wakashika Eric Omondi wakamgogesha chini wakamweka pingu. Sai Eric Omondi amefungiwa. Now, hii maandamano yenye Eric Omondi alikuwa ameenda peke yake guys, alikuwa anapitisha tu vitu mbili. Like alikuwa anaandamania vitu mbili. Ya kwanza, my brother was killed. Eric Omondi alikuwa anatembea akisema brother yake aliuliwa. That was the message alikuwa tu anapass. Brother yangu aliuliwa. Message ya pili ilikuwa reject finance bill 2024. Na ukisikiza zile vitu utaona like Eric Omondi hakukuwa na ubaya with anyone. So kwa nini wamshike wamweke ndani? Guys, hii maandamano watu walikuwa wamepanga ikuwe maandamano peaceful, lakini hii maandamano imekuwa imeturn out that kuna hao askari wako na unyama guys, wanaumiza watu for nothing. For nothing. Sasa kuna vijana wawili guys wameuliwa. Kuna mmoja anaitwa Rex, huyo mwingine bado sijashikanisha jina yake, aliweza kufinywa sehemu zake za siri guys. Jamaa aliweza kufinywa balls na au maskari, yani wako na machungu. Imagine maskari mwanaume anafinya mwanaume mwenzake balls. Aliweza kufinywa balls, kupelekwa hospitali, akafanyiwa operation, zile balls zikatolewa and then leo akaweza kuaga. Kuna mwingine anaitwa Rex. Rex aliweza kushutiwa jana guys. Leo pia kuna mwanamke ameshutiwa kiuno. Jana pia kuna jamaa mwingine alishutiwa. Like hii maandamano ilikuwa like ikuwe peaceful, lakini hao askari venye mmoja wao alijilipua mkono ndo wakaanza kutumia weapons. Okay? Imagine askari tu like munaenda maandamano amuna ubaya. You are not fighting anyone and then askari anaanza kushoot. Kushoot guys. Unajua ukitoa bunduki hivi ushuti mtu, unafaa kushuti mtu mwenye ni threat kwako. Sasa niambie, mimi nimekuja maandamano nimeshika tu karatasi hivi imeandikwa reject finance bill 2024. Niambie kwa nini munishoot ama kwa nini munipige? Eric Omondi hajakuwa na any weapons. Kwa nini ashikwe? Hajaumiza mtu, hajaribu anything, alikuwa anatembea kwa barabara. Kwa nini ashikwe? Okay, so and guys, Eric Omondi ameenda by the maandamano na horse, farasi. And 2 days ago, kuna farasi ya askari iliibiwa. Although baadaye,
ilikuja kupatikana side za kwa Gware ikiwa imewekwa mahali basement, like kwa building basement, walikuja wakapata hiyo farasi yao. So askari walipata farasi yao. Kwa nini saa hii wapige Eric Omondi Esifu pia wanachukua farasi yake, guys? Askari wako na machungu. Although kuna askari wengine wazuri kwa hizo maandamano, guys. Kwa video next nitawekea tu videos, nimeona tu askari wengine wazuri sana wako na utu, guys. Lakini kuna wengine wako na unyama. Sai watu wanaomboleza huu mtoto wetu aliuliwa, first born wetu, sijui nini. Alafu sai Eric Omondi ameshikwa. Hajaumiza anyone. It was just a passing message. Brathangu aliuliwa, reject finance bill 2020. Unajua hawa askari wengine, guys, hawakwangu wamesoma. Nyinyi mnajua askari wengine hata wao na vitabu na masomo inakuanga vitu tofauti sana. Ni venye tu wao kuwa na pesa wanalipana, wanachukuliwa. Hii qualification ya education inafichwa tu. Unajua hivyo? Because niambie kwa nini askari akupige ukifanya maandamano na unajaribu kumutetea yeye? The people wenye tunatetea sana kwa hizi maandamano ni hawa askari, because wanafanya kwa serikali. Umesikia kama unafanya kwa serikali, for example unalipwa 50,000, hata unaweza katwa 20,000 ziende kwa hizo mambo ma tax, sijui whatever. Mtu unalipwa 50,000, unaweza fikiwa hata na sarali kwa akaunti yako ya 29,000, zingine zimekatwa. So tunawatetea hao maaskari na hawaoni. Hii mambo ya finance bill inapitishwa, kuna mahali wanasema ati kama wewe uko 25 years na haujaoa ama haujaoleka utakuwa unalipa tax. Haujaoa, hujaoleka na hauna kazi, utakuwa unalipa tax. Niambie guys, mtu ana kazi, hajaoa na hajaoleka, atatoa wapi pesa? No, hauna kazi, utatoa wapi pesa ya kulipa tax? If wewe mwenyewe yako ya kujisustain imekosekana, utatoa wapi pesa ya kulipa tax? The reason tunajaribu kuignore hii mambo na finance bill ni hata tunarahisisha hawa askari kazi yao, because hii finance bill ikipitishwa, askari hawatakuanga free, because wataishi kushika wezi, wataishi kukimbizana na wezi na wezi na wezi, na wao wenyewe watakufia kwa hiyo prosesi ya kukimbizana na wezi. Because if mtu ako na 25 years na hana kazi, anafaa kulipa tax, atatoa wapi? And the fact that even serikali imerecognize that hauna kazi but unafaa kulipa tax, mtu atatoa wapi pesa, guys? Hauna kazi na unafaa kulipa tax, utalipa na nini na hauna kazi? Ni kumaanisha serikali ina introduce the young generation, the youth, waanze kuingia kwa wizi. Wajifunze wizi, guys. Wajifunze kufanya maovu ndio wapate pesa ya kulipa tax. Utapata tu mtu hivi, hata ni mtu mzuri, lakini tu anajiuza tu ndo alipe serikali. Yani kama mimi sina kazi, nafanya umalaya nikipeleka pesa kwa serikali tu, because I have to pay tax. Mimi naishi kwetu, sina pesa ya kujikombolea nyumba yangu ama pesa ya kujichengea nyumba yangu, but nalipa serikali. Na walipa nini kama mimi sina pesa ya kujieka kwangu? Hii bill, finance bill 2024 ikipitishwa, guys, ni kumaanisha maovu yataongezeka. Maovu yata multiply again and again hii Kenya yetu. Na hawa askari hawaoni hivyo. Askari wengine wako very bitter. Very bitter. Askari tu umeshika bunduki, umeshika tear gas. Okay? Hata kurushia watu tear gas si shida. Warushie tu. Umeshika tear gas. Yaani umeshika na viboko, lakini tu unaona kitu yenye unafaa kufanya ni uingize mkono yako ufinye mwanaume mwenzako sehemu zake za siri. Like unaua huyo mtu in a painful way. Amekukosea nini ndio umfanyie hivyo? Na venye huyo kijana amekufa, ndio Eric Omondi akajitokeza akaona aandamane. Na wakaenda wakashika Eric Omondi. Na nakwambia guys, kama hakungekuwa na kamera, Eric Omondi pia angeshutiwa. Because hii kifo yenye brathake alikufa, target ilikuwa ni Eric Omondi. But bahati mbaya, ikaenda ikapata friend Omondi. Guys, we have to reject finance bill 2024. At all cost. Wale ma MP wanakubali yo kitu, siku inafika tuangue kwa hizo viti.
siku inafika 2027 na iko mbali, tuangoe kwa hizo viti. Kwanza kuna MP mwingine nimeona anatusiana vibaya wana huko Coast. Ati unaongelesha MP anakuuliza eti kwani kuna mamako hapo. MP tu mzima anakutusi na mamako, guys. Tulichagua wa viongozi lakini viongozi wengine ni tumbo lisiloshiba. Tuliwaeka kwa hiyo bunge. Sasa ndio like ni kama sasa wanatawala. Let me tell you, wanatawala kulipwa salari yao na kulipwa wapitishe maovu. Au wenye watu wamevote yes kwa hiyo finance bill, guys. Wote ni kulipwa. Hakuna mtu ako in a right all right senses anaweza pitisha hiyo kitu. Anaweza vote yes kwa hiyo finance bill, haiwezi. Sai guys, tunapiga kelele kwa mtandao waachilie Eric Omondi. Eric Omondi aachiliwe aende azike brother yake, guys. Wamemulia brother yake ndo asiweze kuattend maandamano. Na of course hajaattend tangu maandamano yaanze kufanyika. Now that leo ameamua ajitokeze, why are they arresting him? Amekosea nani? Na wanamgongesha chini ni kama hao askari, like askari wengine hata sijui wanakuanga, ni kama wananga utu, guys. Mimi Eric Omondi amegongeshwa chini nikasikia kule. Unaona farasi ni refu alafu anavutwa hivi. Alafu anamgonga magoti. Unajua ukigonga magoti au unanga nguvu hata ya kusimama. Ukigonga magoti hata unaweza anguka chini vibaya sana because umepoteza stamina. Hii bone ya magoti ikigonga unapoteza stamina hata ya kucontrol your body isimame. These people are heartless, guys. We must reject finance bill 2024, guys. We must, like we have to, as Kenyans. Because this thing, sijui hata tunaelekea wapi. Mimi sijui, guys. Sijui. Sai mambo tu Kenya, like mtu anauana tu hivi. Na hiyo sio kitu kubwa. So because Eric Omondi amejitokelezea kusema brother yake aliuliwa, ati watu wa reject finance bill, imeuma watu sana. Imeuma watu sana, hadi wanasema huo ni clout chase, sijui ni nini. No, guys. Eric Omondi anafaa kuachiliwa, guys. Huyo jamaa should be the last one kushikwa. Sisi wengine wote tushikwe, lakini Eric Omondi should be the last one. Mimi hiyo kitu imeniuma, guys. Kama uko tu, yani uko tu mbali na Kenya, haujui kitu inaendelea huku Kenya. Like we kwa mitandao tu hata ukiposti nini, weka tu hashtag reject finance bill 2024. Itasaidia sana, itapush hiyo kitu mbali sana, guys. Si ndio? Because we have to reject, aki iko so unfair sana, guys.